akutoe yeye akusikilize. Akutoe inabidi uingie tena. Na yeye inabidi uingie tena. Was it not though? Where the fuck though? Was it not though? Where the fuck though? Where the fuck though? Where the fuck though? Was it not though? Where the fuck though? To the ones leave the hurricane. Alejandro, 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 Alejandro. The dog in my feet, love on your head. I keep on being no matter what. Looking at me and Ricky Rosé, Swiss bitch, the romantic shots, and brutal little boy, my niggas, the singing tools, and do the hoping, and money hoping, and do the hoping, money hoping, hoping, huh? Huh? I'm not here, I'm not a star. Put your tools like a 9-10. Sasa ikawaje ngoja. Masai akaagiza
hii chubuku mbili na plate mbili ya nani hii pilau na wali, si ndio katika moja na mbili. Akabuya akadunga na ile mbegi katika moja na mbili. Asi jamani, wanaorudi kwenye gari warudi safari imeanza. Akarudisha katika safari. Safari ya safari. Kumbe gari nao pia uwekewa bumps ili kupunguza speed. Katika moja na mbili hiyo dhambi sasa. Kuvika gari. Kuna bumps. Mpamsi Masai kanamuja na mbili kupandisha ile pilau na nyama na ile mbegi ya dokongo, kumbe ipatani mada kupandisha. Sasa anamuangalia dereva, safari awa katika kuendelea, sindio dingili kutana na pamsi ya pili, sindio dingi kupandisha apata kichocheo cha kutapika. Angalia dereva sema nitakupia dereva akaleza bada. Bora nitakupia pembeni nipushe nani ajali. Akamtapikia yule jamaa. Yule mama akamwambia Masai nini? Anambia shie. Bora nje kula basi bila na nyama. Jenge kwa nionge fanyaje?